Naisa kuongea katika nyumba kwa sababu kila mtu ajui barabara yake. Unapojua sasa wewe lazima unalinda huyu mke wako. Na njia ya kulinda unapofua kila mahali. Ukipata kitu kizuri unasema je peke yake mpaka afuate mpaka nyumbani. Ile upendo ni kupalilia. Si kitu ambayo unaweza kusema wewe nakana na gani siku hizi. Alafu ninaomba pia wasazi wasasi wa Jane na wasasi wa Samuel na wadugu zako. Kuna kitu sibizi ambaye watu mtu akioa mtu akishaoa unaona watoto ya ama wadugu za huyu ndugu nikisema pambano mimi nitafunga sasa mpaka nyinyi wanaingia nyumba ya Samuel, wanaingia kila mahali, lakini kutoka leo mambo inabadilika. Mwenyewe umeingia. Na sasa mwenyewe ukiingia usilalamike. Watu wengine wanalalamika anasema hii huyu sasa anakuja kufanya nini? Na wewe kesho utaenda kwa wengine. Na wale wa lazima kutii wewe. Na usipotii wengine hata na wewe utafunikiwa heshima. Alafu wasasi pia waheshimu wanawake wana jambo wanasema tuko na jambo fulani na hawa wanasikia na wataangalia namna gani. Alafu kitu moja ambaye nimeona kuna hatari wakati nyingi nafikiri huyu sasa akienda nyumba ile ya tunaita nini Singira, si nyinyi mnajua Singira ya wamama ama mjui niseme? Aya, sasa lazima mama ya huyu mume wa bajue sikudhani wewe naenda ile Singira hivi mama yako nyumbani kwa kiaka sijue na huyu ajui. Alapo kibika saa asubuhi jirani nakuja napeleka wewe nasema tunaenda Madanex mama ajui angetaka kutengeneza chochote anasikia tu saa kumi mtoto ya kijana yake hapo wapi yeye akijui na alienda asubuhi na yeye anasikia saa kumi utapata kitu nzuri kwa hiyo watu. Kuna kitu nzuri inaitwa baraka. Kuna kitu nzuri ambaye wanaweza kufanya. Sasa hao wasasi wasiliane wasema leo hii wiki labda tutakutana mahali fulani. Hapo ndipo ni kuwa na ushirika ya wasasi wote wawili na mtapata baraka yao, na baada ya baraka yao mtaendelea. Neno lingine ambayo wanaume wengi wanakosa katika manyumba zao, bibi yake kufanya bidii akinunua hata ng'ombe anasema akwenda bibi na nunua ng'ombe nyumba yangu, unafunga yeye kama taletea maskini ya kutosha. Kila mtu si tulisikia wanaume na wanawake ni sawa hata kwa kazi. Sasa ukiona ng'ombe mzuri usiulete. Hapo nasema mpaka tutafanya barasa. Hii barasa nyingi imefanyika na naleta hasara. Tunataka faida. Okay, nisema maneno mengi, wapi ile nini? Kitambaa ya kuleta hapa. Wanapokuja kitu ya kwanza msiwaje neno la Mungu. Mnapobarikiwa mkaongezeke msiwaje neno la Mungu. Hiyo ni baraka yenu na Mungu atawasaidia. Kuna kitu moja pia wakati hao wanapotengeneza. Umekiwa pastor sasa pastor ni mtu ya watu wanaenda mpaka usiku. Anaenda kuhubiri mambo mengine kitokea anaenda nafika saa sita. Wengine wanasema wewe unatoka wapi sasa hivi? Wewe unakuja kushabisha mlango. Sasa nafikiri mmeshaelewa na kama labda. Hamjaona. Maana sisi wahubiri tunachukua tunaweza kwenda mpaka saa sita. Unaingia nyumbani kufika odi. Mama anasema wewe unatoka wapi sasa hivi? Hey. Aboita wajeje.
Sasa sinyinyi nasema tu kuna hata watu wengine ambaye wanataka wasee wakifika saa 12 wameshafika watu nyumbani. Alafu kuna kitu kingine ambaye nasumbua watu. Hii kitu nalialia hapa. Naona hii. Siwe kuna yako. Na huyu kuna yako. Umechukua hii mota gani? Mara ngapi ukiwa na simu? Mara saba na wewe. Mara sita. Na hii kitu inasumbua watu. Simu kilia kama yangu. Ya mzee, badala ya mama kusema, "Eh, hey, simu yako imelia." Anaangalia ni nani. Hii nani imefikia usiku sahi? Ni nani hiyo kusema? Mkombe inatokea wapi? Kuna hata mtu mmoja mimi niliona kwetu sahi hakuna simu. Na mpanya biashara, mimi naona nashangaa, nafanya kazi na mtakatifu. Sasa hii kitu ni nzuri na ni mbaya. Ukitumia kwa njia mbaya, tabeleka vibaya. So hata mimi niko naye mama yake angelia mimi naita yeye. Simu yako imelia mimi siangalii. Mimi naenda. Bana sumbua nini? Haya, begini moko. Ndugaje kilo, karibu hapa. Na wewe ndugaje bwana sasa hivi wafike pia hapa mbele. Wabariki hawa. Okay. Kila utaomba. Tuelekeze mikono yetu. Baba Mungu na Mtakatifu katika jina la Yesu. Yes. Tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo ewe Bwana. Yes. Sababu umeimarisha vijana wawili ewe Bwana. Yes. Hivyo tunabariki mbele zako Bwana. Yes. Wanapoanza maisha yao ya ndoa siku ya leo Mwokozi. Yes. Tukaongoze kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tukachate pendo ndani ya mioyo yao. Na utatu wa wote tunaweka mbele zako. Yes. Ili Mungu kutukarachamie ewe Bwana. Tutabariki hata na watoto ewe Bwana. Bariki kazi za mikono zao. Bariki kila kitu wanachokikuza ewe Bwana. Na sifa na utukufu utarudi kwako. Bariki Kristo ambaye umeanza na kuamini. Amen. Nasema amen. Atuni pongezi. Bado wale wale. Haya, patia pongezi kwanza. Congratulations.